ongea tu kidogo alafu nita share na experience yangu jinsi nilivyoanza maisha huko nyuma. Maana nilianza kwa kujitolea lakini baadaye vitu vingine vikafunguka. Sasa sisi kama vijana tuko wengi sana na hata ukiangalia hapa ndani tuliopo zaidi ya 95% wote ni vijana. Kama uamini wewe geuka tu muangalie mwenzako. Sawa? Sasa tuko katika ulimwengu ambao au nchi yetu ambao kuna fursa nyingi sana zimekuwa ni elimu hasa kwenye masuala ya ajira na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wewe kama kijana kujitolea. Sehemu yoyote ile uende ukajitolea kujaribu kufanya kazi zingine. Unapojitolea pale kuna vingi sana ambavyo unaweza ukavichukua. Cha kwanza unapata experience ya vitu vingi au ya kazi mbalimbali. Kwa unapojitolea sehemu yoyote ile au katika nchi yoyote ile, kwa unapata uzoefu wa vitu mbalimbali hasa katika kazi mbalimbali. Sawa? Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, unapojitolea unafungua njia mpya kupata marafiki lakini pia na kupata contact mpya. Unakuwa unabadilishana mawazo na watu wengine. Sawa, unapata vitu vingine vipya. Sababu unasema maisha yako hayawezi yakabadilika au yako pale vile yalivyo kulingana pengine na yale mazingira unayoishi au na wale watu ambao unakuwa nao kila siku. Ukibadilisha mazingira mengine au ukibadilisha mahusiano na watu wengine, kiwemo ukapata contact za watu wengine mpya, obvious kuna vitu ambavyo utapata vya kukusaidia katika kubadilisha maisha yako, na hapo hapo opportunity nyingi zinaanza kufunguka. Kwa hiyo unaweza ukawa unajitolea mahala ukafanya kazi kwa bidii, watu wakakuona. Kwa hiyo mwisho siku unakuta wanaweza wakupa sehemu mbalimbali. Kumbuka hapo kwenye kuwa na mahusiano na watu wengine au kuwa na marafiki wengine inakupa vitu vingi sana, kwa sababu people do business with people they know, like and they trust. Watu wanafanya kazi na watu wanaowafahamu, wanaowaamini na wanaowajua. Sawa? Inapokuja hapo kwenye know, like and trust, kuna vitu vya msingi sana vya kujifunza. Sawa? Kwa hiyo tumesema watu wanafanya kazi na watu wa aina ngapi? Wa aina tatu. Sawa? Kwanza, people they know. Hapo kwenye kuna who are you? What do you have? Wewe ni nani na una kitu gani? Sawa? Na hapa kwenye kipengele nachukua 5% tu. Watu wakufahamu wewe ni nani na una kitu gani. Unapofanya hivyo ni rahisi pia watu wakisha kuelewa wanakuja huku kufanya nini? Ulike. Kwenye kulike nachukua 90%. Watu wakupenda. Watu wanapokupenda, sawa? Sasa wanaanza kutoa changamoto zao zinazowakumba, pengine ni matatizo mengine ya afya au na vitu vingine. Kumbuka hapo unajichorea, lakini unaanza kufungua vitu vingine vingi. Sawa? Sasa wakisha kupenda, kwa hiyo wanakufungulia njia nyingi za wewe kuweza kufanya vitu vingine tofauti. Kwa hiyo unaanza kutoa changamoto zake. Pale pale ulipo unaanza kujifunza vitu vingine vipya, lakini pia unaanza kupata fursa nyingine ambayo pengine kwa kuwasaidia kutatua matatizo ya watu unaanza kufungua pia njia zingine za kuingizia wewe kipato. Unapokuwa umefanya unajitolea. Lakini kingine cha mwisho, kuna trust. Kwenye trust ni asilimia ngapi? 5% iliyobaki. Sawa? Watu wanapokujua wamekupenda lakini wamekuamini. Wanapokuamini, kwa hiyo mtu akiwa na changamoto aina yoyote ile, kwa mfano presenter alikuwa ameanza yeye alisema ni noe. Kwa hiyo unapokutana na watu kama hao, kwambie ukitaka tatizo lako litatuliwe, muone huyu Mr. Andrea Mhozi. Sawa? Matatizo yako yatafaini? Yataisha. Kwa hiyo watu wanapoambiwa muone mtu fulani, anakuja kwako kwa amekuamini kwa 99%. Sawa? Kwa hiyo hapo unaanza kufungua opportunities zingine. Ulianza kwa kujitolea. Sawa? Sisi vijana shida yetu tunataka leo uanze kesho upate pesa. Kwa hiyo ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima uangalie namna gani unaweza kutumia hizo fursa, kitu ambacho uko nacho, bila kuangalia umesomea kitu gani. Sawa? Unaenda kufanya vitu kama hivyo. Lakini pia unapojitolea una increase your own career. Kwa hiyo ile career yako uliyosomea pia unaiendeleza. Sawa? Unapata muda mzuri wa kwanza na vitu vingi. Lakini kujitolea kunasaidia wewe kuwa happy,
kupunguza stress lakini pia kukufanya uwe vizuri kiakili na kimwili. Sababu pale unapojitolea ni tofauti na mtu ambaye amekaa nyumbani tu amesoma, ana CV za kutosha lakini unasukumezungusha CV kila mahali. Bado hujaita pengine interview, hujapata chochote, kwa unakata tamaa. Sasa unapojitolea unakutana na watu mbalimbali, wengine wanakuwa na vitu tofauti tofauti, wana have fun. Kwa hiyo obvious unakuwa unapata vitu ambavyo vinakufanya uwe na amani, lakini pia uwe na nini? Uone kumbe maisha yanawezekana katika chochote. Hapo hapo unapojitolea unajiongezea pia, unapunguza ule uwezekano wa kuwa tegemezi katika jamii au katika familia. Sababu unapoenda kujitolea kule kuna vitu vingi ambavyo unakutana navyo. Mwisho siku inakusaidia wewe lakini pia na familia na jamii kwa ujumla. Sababu unapoenda kujitolea obviously unasaidia kutatua matatizo ya watu wengine. Pengine mtu anaweza akajitolea kwenye kufundisha labda shule. Kwa hiyo unapoenda kufundisha maana unasaidia wale watoto pale pengine. Lakini wakati huo huo unasaidia jamii kwa ujumla na unajisaidia mwenyewe kuongeza nini? Maarifa mengine ambayo ni mbadala. Kwa hiyo kujitolea ni muhimu sana, huwezi ukakwepa. Na kama utakwepa maana yake unaweza ukakuta unaandika CV nyingi sana, umeweka kila wizara ina CV zako. Lakini bado huwezi ukaitwa. Lakini kuna watu wengine walienda pale kujitolea. Hapewi nauli wala hamna ile kula, kila kitu anajitegemea mwenyewe. Lakini mwisho siku watu walishamfahamu anajituma anafanya kitu gani. Kwa hiyo mwisho siku anazofanya nini? Anapata manufaa. Njia zingine zinafunguka, wengine wanaajiriwa kupitia vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa sisi kama vijana lazima tujitahidi tufanye kila linalowezekana kukua ni namna gani ambavyo mtu anaweza akapata sehemu ya kuwa anajitolea. Unapojitolea vitu vingi vinafanya vinafunguka. Aliyenikaribisha hapa asema huwezi ukapokea bila kufanya nini? Bila kutoa. Mara nyingi sisi tunasubiri tu umekaa hapo. Kwa hiyo jitahidi, unapohangaika Mwenyezi Mungu pia anakutazama. Sawa? Kwa hiyo nasema huyu kama ni binti, kama ni kijana au kiume, amejitahidi, amehangaika kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna vitu vinafunguka pale. Sawa? Manake Mungu anakuona utafuta, huwezi ukakaa ukasubiria. Na ndio maana nasema mtembea bure sio sawa na mkaburi. Kwa hiyo unapoenda kujitolea kule, kuna vitu vingi sana ambavyo vitafunguka. Sawa? Kwa hiyo ni vitu vya msingi hivi, lakini muda ni mdogo, nitajaribu kufupisha kidogo na niwaonyeshe na mimi nilipoanzia. Mimi nilianza kujitolea ni miaka mingi kidogo iliyopita. Nilianza nilipokuwa tu form 6 nilikuwa nafundisha shule. Nilienda kutafuta kabisa shule porini huko zile ambako hakuna watu wengine wanaofanya. Mimi niliwaambia tu nipeni sehemu ya kulala, lakini pia nipeni sehemu au nipeni namna niweze nikaishi kwa maana ya kula. Hapo sijamwambia mtu yote nyumbani wala ndugu yote. Kwa hiyo niliamua tu nikaenda kujitolea, nikaenda shule ya sekondari hizi za kata. Ilikuwa ni mwaka 2010. Sasa nilipoenda huko nilikuta mazingira yalikuwa ni magumu sana. Kwanza mvua ikinyesha kuna sehemu mnavua viatu ndio unaenda shule. Sawa, afu wewe ni mwalimu. Sasa umefika kule unakuta watoto wanaishi katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilikuwa nafanya kazi kwa bidii sana. Kana jituma nikawa ninawasaidia sijali chochote. Wanilipa usiponilipa, mimi nilikuwa natafuta namna yangu ambayo naweza nikatoka kimaisha kwa kuwasaidia wale, lakini kuna vitu ambavyo nilikuwa nategemea. Kwa hiyo kufanya vile, hiyo shule ilikuwa na wakati mgumu sana. Sasa nikajikuta baada ya mwezi mmoja nimepewa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya kata. Sawa, na hapo nilikuta kuna baadhi ya walimu wenzangu walio kama watatu, lakini kama mkuu wa shule nikapanga vitu vyangu vizuri. Hapo sina cheti hata kimoja. Sawa, wanakuja ukaguzi mbalimbali wanakuta mimi ninapokea. Wanakuja nawaeleza kwa nilichofanya tu, nilifunza vitu vingi nikawa na detail ambazo za kutosha. Kwa hiyo kuna moja mbili tatu wakija ni maelezo yao yamenyoka, hamna kubishana. Wewe ni mwalimu sio mwalimu, ila ni bado nasoma. Kwa hiyo wakiuliza vyeti, nikawaambia vyeti vya nini? Wewe uliza hawa wanafunzi wanaelewa kwanza, kama hawaelewi mtoe. Sawa? Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo nikarudi chuo mwaka 2011. Kwa hiyo wakati nasoma chuo mazingira yalikuwa ni magumu sana, sio wengine hatukwahi kubahatika kuwa na mikopo. Kwa unakuta wazazi ni wakulima. Sasa hapo kila kitu kinakutegemea katika maisha yako. Na wazazi wengine wameendaenda kidogo umri. Sasa uwezi ukawa unategemea kila kitu kutoka kwa wazazi. Kama kijana mimi nikasema hapana, siwezi kuanza kuonyonya wazazi sasa hivi. Lazima nitafute kitu cha kuwa nafanya. Kwa hiyo nilipokuwa natembea, wakati huo nilikuwa nasoma chuo cha St. John Dodoma. Kwa hiyo nikawa natembea, nikakutana pia na shule ilikuwa imeanzishwa changa, lakini hiyo shule ilikuwa chini ya taasisi. Sawa? Kwa hiyo nikaenda kuomba niwe najitolea. Kwa hiyo nikabadilisha, nikawa nasoma chuo jioni, huku nikawa najitolea. Lakini pale mimi nililenga nikawa najitolea pale
wale wanafunzi nao wafundisha pale, kuna wakati nitapata nini? Na chagua wale wengine wenye uwezo uwezo nikawa nafundisha tuition ili niwe napata nini? Kipato. Sawa? Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo, nikaanza kujitolea, lakini hiyo shule ni kwa bidii, ilikuwa chini ya taasisi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi kwa bidii sana. Na baadaye nikapata nafasi, nikawa nikaingizwa kwenye kwanza nikapewa ukuu wa shule. Hiyo shule ilikuwa bado haijasajiliwa, mazingira magumu sana. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi kwa bidii sana, yani sijalichi chochote. Wakati mwingine natumia nauli zangu mfukoni na unarudi baadaye tu haujapata chochote. Lakini nilikuwa nafanya hivyo kwa ujitahidi, najua tu Mwenyezi Mungu atafungua njia zingine. Kwa hiyo nimefanya pale kwa muda mrefu. Baada ya muda, wale watu wenye shule wakaniamini sana, sababu niko mimi sio mwizi wala sio muongo, na watoto nikawa nawafundisha, lakini na wao pia nikawa nawapa ushauri ambao unaofaa. Kwa hiyo baadaye pia nikapewa mwalimu mkuu wa shule, ilikuwa ni English medium. Lakini baadaye hawa walikuwa ni hiyo taasisi, kwa hiyo nikaingizwa kwenye walikuwa na hiyo taasisi ilikuwa inafanya miradi mbalimbali na mashirika ya nchi Marekani, Asia na Ulaya. Kwa hiyo nikaingizwa kwenye hiyo, tukawa tunasoma zile kozi fupi fupi labda za siku mbili, ile namna ya kuandika miradi na kuandika na watu wengine mbalimbali. Kwa hiyo nikawa natuma huko, tunaandika miradi na kuja milioni 200 za kutoa ofa kwa mayatima, watoto wenye shida zingine magumu na mama wajane. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo. Lakini hapo kwenye nani hapa, hivi vitu vichache ambavyo nimejaribu kuongelea. Kwa hiyo wakawa wameniamini sana, nilikuwa najituma sana kufanya kazi kwa bidii, lakini nilikuwa mwaminifu sana. Mimi katika kuiba ni dhambi, nilikuwa na dini yangu. Mimi ni Muislamu, kuiba ni dhambi hata kama ni kidogo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu wanakupima. Unaweza kumwambia bwana tuna milioni 50 hapa. Kwa hiyo fanya unachoweza hapa ili shule iweze kuendelea. Kwa hiyo hawakufuatilii, lakini uwe mwaminifu kwanza. Kwa hiyo wanakupima. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya mwisho siku wale wenye shule wakawa hawezi kuamini mtoto wake wala mtu yote. Kwa hiyo akawa anaamini mimi. Sawa? Baadaye nikafungua njia mbalimbali, kwa hiyo nikawa na marafiki na baadhi ya viongozi wa serikali, kama mkuu wa wilaya, mkoa, mawaziri, waziri wa elimu na vitu vingine kama hivyo. Sababu lakini pia hapo nimejifunza vitu vingi sana, namna ya kuanzisha hata kama ni shule, NGO yoyote ile. Kwa hiyo nilianza kufanya nini? Kujitolea. Lakini baadaye wakaniajiri moja kwa moja. Kwa hiyo nimejaribu kufanya kazi. Mwisho wa siku nikawa najichanganya, napata vitu mbalimbali, nikaona kumbe ajira pia sio chochote. Sawa? Kwa hiyo nikaamua kuacha ajira, nikaanza kufanya vitu vyangu vingine. Lakini nikiwa hiyo sehemu nilikuwa nimejitolea, niliweza kwanza nilikuwa na namba za mawaziri wengi mno. Sawa? Maanake mpaka hata ile shule inasajiliwa, mimi ndio nilikuwa nahangaika na shughulikia kila kitu. Tulikuwa wengi. Lakini kwa kule kufanya kazi kwa bidii na uaminifu, lakini pia ya mahusiano mazuri ya pale. Kwa hiyo akawa amenijengea kitu ambacho ni kizuri sana, ambacho kimenisaidia huko nyuma, lakini mpaka sasa hivi hapa nilipo. Kwa hiyo baada ya hapo nikaacha hiyo ajira, nikaacha pale. Mwisho siku walikuja wakawa wananiomba sana niweze kurudi ile sehemu, kwa sababu nilikuwa tunajua shule za private zilivyo. Kwa hiyo kuna wakati unatafuta wanafunzi, unaenda nyumba kwa nyumba, unaongea na wazazi, unawapiga Kiswahili kabisa, ili waweze kuleta wapi watoto pale shule, kwa sababu watoto wanapoongezeka ndo nani ndo kadi shule inabadili kuwa na mapato. Lakini mwisho siku nikaacha. Kwa hiyo nilipoacha walikuja kunifuata, wananiambia bwana, unataka tukulipe shilingi ngapi? Nikamwambia sina mpango kuajiriwa, nimeshajifunza vya kutosha, mmenipa mwanga wa kutosha. Kwa hiyo sasa mimi naombeni niangalie maisha yangu. Kwa hiyo baada ya hapo mpaka leo sija kujutia kuacha vipi, lakini sasa hivi nashukuru Mungu, hivi nilivyovipata hapa vinanisaidia kufanya vitu vingi sana. Kwa hiyo nyie kama vijana, mimi nawashauri, tafuta sehemu yote, huna kazi, huna kitu gani, tafuta sehemu yote, nenda kujitolea kokote pale. Usiangalie una vyeti vya aina gani, una grade ya aina gani, tafuta sehemu yote ujitolea. Huna nauli, angalia sehemu ambayo ni karibu na nyumbani kwako. Bahati nzuri kwa Dar es Salaam kuna fursa nyingi sana za kujitolea. Sawa? Kwa hiyo jitahidi, kaangalia kule, fursa zitafunguka. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kunisikiliza. Mungu awabariki, karibuni sana. Thank you, Mr. Alphonse.